Swingerly! Mwaza nao. Biche vipi nitakachana? Baba ni mzee. Niwe. Sio kongemele kukubali. Kasika yu kukubali kukubali kukubali. Mune amasanze gaida kukubali. Balu gwani yako miokule cha balu. Ni wondo jume na kubanti kai. Eneri kukola, neneri kukola. Na kubando obo yenze wakuchu samu kwenonga. Mkutumia kubali? Mpa ilo mtu alao wantu makuiduka. Akapapula kenkuwandi kiri, kaliwaji. Akapapula kanguile kungana akafuruma geti. Mkuwandi kiri akapapula na kwanti ja kuiduka. Ongulile, energy drink. Akokuna kangikenu angaka nako. Energy drink. Ani akuyole cha barubu? Zendo hizo wabu ikuenda jina barubu. Energy barubu. Eno bajete energy save. Eche chokuna bajete energy drink.